Mtazamaji wa Majai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea kama ilivyo kawaida. Leo hii tunataka tuzungumzie matatizo yanayosumbua watu wengi, na kuna baadhi ya watu wengine wanasumbuliwa na haya matatizo na kuna watu wengine wasumbuliwa. Kitu tunataka kuzungumzia matatizo ambayo watu wengi yanawasumbua sana, na kutokana na hilo tunataka tuilete mbele yako leo hii komamanga, tunda la komamanga na namna ambavyo linaweza likasaidia magonjwa mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Sasa tunataka tuzungumzie komamanga. Komamanga ni moja ya tunda ambalo linapatikana maeneo yetu, japokuwa kwamba asili yake kubwa ni Amerika ya Kusini, lakini pia na pande za Asia, na vile vile kwa upande wa falme za Kiarabu inapatikana sana kwenye hizi falme za Kiarabu. Na kwa hapa kwetu bahati nzuri inapatikana kwa wingi, na ina utajiri mkubwa wa madini pamoja na protini ambao mtu akitumia umsaidia sana kumuondolea changamoto mbalimbali. Sasa kuna watu wengi huwa wanasumbuliwa sana tatizo la shinikizo la damu, lakini vile vile usumbuliwa sana na tatizo la pressure. Na wachilia mbali hayo magonjwa, na kuna watu ambao wanasumbuliwa sana tatizo la vidonda vya tumbo na kuwa na kiwango kikubwa cha gastric acid, yani kuwa na usumbuliwa na tatizo la gas. Sasa tunataka tuizungumzie komamanga ambayo ina nafasi kubwa kuweza kuondoa hizo changamoto. Hebu tengeneza juice ya komamanga. Chukua komamanga moja ama mbili, liblend. Baada ya kuliblend unaweka maji kidogo, na pendelea kunywa asubuhi glasi moja na jioni glasi moja. Zoezi hili dumnalo kwa kipindi cha mwezi mzima, usaidia sana kwenda kuondoa tatizo la shinikizo la damu, usaidia sana kuondoa mafuta kwenye mishipa ya damu, usaidia sana kulegebisha mfumo wa damu kwenye mwili, usaidia sana kulegebisha mfumo wa sukari kwenye mwili, usaidia sana kulegebisha mfumo wa acid tumboni, usaidia sana kuongeza kulegebisha mfumo wa mmeng'enyaji tumboni, na vile vile inasaidia kuondoa matatizo ya sumu, kuondoa sumu kwenye mwili. Kwa hiyo ukitumia komamanga ina msaada sana. Kwa hiyo nakushauri, hebu tengeneza juice ya komamanga, utaona maajabu makubwa na mwili wako utaona jinsi ambavyo utakavyokuwa kwenye hali ya kupendeza zaidi. Kwa wewe mtazamaji ambaye umeangalia kipindi hiki, jua wazi kabisa mimi ni mtaalamu wa tiba ya mimea. Kama una changamoto ya magonjwa mbalimbali kama vile una vidonda vya tumbo, una tatizo la pressure, una tatizo la stroke, una tatizo la vidonda ya ugonjwa, tatizo la nguvu za kiume, una tatizo la mirija ya uzazi kuziba, una tatizo la PID, una tatizo la mirija kuziba, nasemaje? Kupitia mimea ambayo tumeiandaa vizuri tuna uwezo kukusaidia. Kwa hiyo wewe ambaye unawezekana una changamoto zozote, wala usikae na shida na usifadhaike, na wala usikate tamaa, upo uwezekano mkubwa kuweza kukusaidia. Jua wazi kabisa kwamba kukaa na tatizo, jua unakaa na umaskini. Kwa sababu gani? Tatizo likikuzidi sana utakuwa addicted, maanake utakuwa ni mtu wa kutumia madawa mfululizo, na hatima yake unapoteza nguvu kazi ama unapoteza vile target yako ambayo ulikuwa umeiweka kwenye upande wa maendeleo. Kwa hiyo tumia dawa mara moja, pona, endelea na maisha yako mengine. Mimi katika tiba si mwingine ni mtaalamu Ndai. Kama una changamoto yoyote, nipigie namba yangu ni 0745 900 600, na kwa wale ambao wako nje ya nchi unaanza na alama kujumlisha 255 459 000 600. Napatikana Ukonga ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa yoyote ambaye anahitaji kupata huduma zangu zaidi, pia unaweza kaingia kama vile website, unaweza kaingia Instagram, unaweza kaambia YouTube, unaweza kaenda TikTok, andika mtaalamu Ndai. Kutokana na hilo, nikutakie siku njema, nikutakie afya njema. Bye bye.